كيف تسوي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. نسوالي كده. نعم تفضل تفضل. unawaambia nini hawa watu ambao ukiambia fanyeni mema tangulizeni chochote kwa ajili ya akhera yenu, sababu Mwenyezi Mungu anajua nia zetu, nia inatosha. Nia tu. Mashaallah. Vitego vya shetani vingi shetani. Sasa hao hao wakiwa na njaa, mimi naomba walete sinia haina chakula, watie nia kuwa shiba, utashiba. La, haiwezekani. Lazima walete nyama, pike sijui nini ndio. Na ile waile sio. Sasa hapo lazima mtu atumie, kadhalika akhera tukitaka pepo lazima tufanye vitendo. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kaisha tujulisha kuwa imani ni iliyotua katika moyo na imethibitishwa na vitendo. Kwa hivyo ndio hapo anapotakiwa kufanya, sio kwa kuotea. Nasaha yako ya mwisho Sheikh Saudi. Vitendo na sio matamanio. Na sio matamanio. Mkono kwa mkono hadi peponi. Kwa hivyo taiba.